بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ديو شيخ شارع رحمة الله عليه، أنا تزين دوا كتك جانب مهم سانا نكتك حكمة زاكي الله يرحمه. أنا تيما لعل الله حرمك مما تريد ليعطيك ما تحتاج. نعم، أنا تيما شيخ شارع رحمة الله عليه، لعل الله حرمك مما تريد ليعطيك ما تحتاج. منينو ميبيسي كبيسا نا ينه كفهميك كوريسي كبيسا لكن بيا نحتاجي ما زنغاتيو. أنا بسمع لعل الله حرمك مما تريد، هو عند إكاوا الله سبحانه وتعالى أمكوني ما كيلونو شكيتاكا ليعطيك ili akupe matahitaji kile unachohitajia. Naam, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa na mwenye kuzuia, mwenye kutoa na mwenye kukunyima. Anatoa kwa hikma, anatoa kwa rehma, anatoa kwa fadhila kubwa, anatoa kwa ilmu kubwa, anatoa kwa uwezo, na anazuia kadhalika kama hivyo, kwa hikma na uwezo na kwa rehma. Binadamu anaomba sana, na yeye Mwenyezi Mungu amesema, amma yujibu al-muttara idha daa, amma yujibu al-muttara idha daa wa yakshifu su. Ni nani mwenye kumtekelezea na kumpa anapomwomba isipokuwa ya Allah, na kumwondoshea maovu yake? Naam, subhanaka ya rabbi. إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. إذا دعان ربك وليز وجوانك وكوسو ميمي وانبينيكو قريب نمبا نمجيب يولي من يكتاك جانب نمبا نشو كتاكا فلنو بنيومبا. وكذلك أكسيما وقال ربكم ودعوني أستجب لكم ولينو مسيما نيومبيني نكوبيني. كتوكان آية زوت هزي na rehma za Mwenyezi Mungu mwingi, kwa nini ukiomba kitu asikupe? Lakini je, unachokiomba binadamu ya dhaifu, ujuzi wako mdogo, huna ilmu al-ghaib, kile unachoomba upewe tu? Mbone mzee anapotaka mtoto, anapolilia uembe au anapolilia kisu au kitu cha hatari, mbone mzee anamnyima, hampi ampe kile anachokitaka? La, tabaan, kwa sababu kile cha hatari. Mzee anajua kwamba hicho cha hatari, mtoto hajui. Kwa hivyo ujinga wa mtoto kufahamu jambo hili hatari na hili si hatari, na mzee akampa kitu na kumzuia, akampiga akisimama kwenye balkoni, mfano asija kadondoka akaanguka au pahala pa hatari, akatumia ukali na kumshambulia, haina maana kwamba hampendi. Anampenda na yuko tayari kumpa chochote kile chenye maslaha naye. Na ndivyo binadamu sisi tunaomba mengi, hatujui kwamba mingine yatakuwa sababu ya kukupelekea katika nini, mashaka na shida na katika hatari. Na Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho chenye maslaha na wewe, chenye kukufaa katika maisha yako. Binadamu mroho anapenda kuomba kila kitu, nataka hichi na hichi na hichi, anaona mbona hajibiwi. Na si hikma kwa kwe kupewa, kama ungelijua uhakika wa mambo basi ungejisema alhamdulillah bora kwa kanyima. Wakati mwingine baadhi ya mambo hudhihirika katika maisha yake mtu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu hajanipa. Mtu anataka jambo kwa nguvu, anaendea mbio siku na mchana, hala mwisho anaambiwa amelikosa, amelipata mwenziwe, anasikitika, ana laani, hana raha. La wallahi, la'alla Allah haramaka mima turid, huenda ikawa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekunyima kile unachokitaka liyotiaka matahitaji, akupe badala yake kile unachokiomba. Wewe hujakiomba kile unachokihitajia, unachokihitajia akakupa badala ya ile dua yako uliomba kitu unachokitaka wewe. Kuna mambo Mwenyezi Mungu anataka kusikia sauti yako unapomwomba ili akupe, na kuna mambo anakupa tu hivi hivi kwa rehema zake. Ataa ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, ataa ni wifaka.
yani inalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kakosema atakuwekea pepo akupe na starehe za milele, si dogo hilo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakati mwingine anakupa hivi, waatakum min kulli ma saltumu, amekupeni kila mlichokiomba. Wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, hisabuni basi neema za Mwenyezi Mungu, zifanyeni statistics, mjue exactly kila kitu. Neema ya jicho tu, zifanyie chunguza umuhimu wa jicho kutokana na yule asiyekuwa na jicho, asiyeona. Mtizame kipofu, alafu tizame unaona uko katika hali gani. Mwenyezi Mungu amekutekelezea mingine, amekuepusha na mambo mengine makubwa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kile ulichokiomba, akasema badala yake nitakuepusha na accident isikutokezee, nitakuepusha na jambo ambalo baya litakutia maafa katika maisha yako yote. La, kile unachokihitajia anakupa Mwenyezi Mungu kutokana na dua yako na kutokana na rehema zake tu, ataa yake Mwenyezi Mungu, kipawa chake tu anachokupa. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo hikma hii kubwa sana, la'alla Allah haramaka mima turid, huenda kwa Mwenyezi Mungu amekunyima kile unachokitaka, aliyotia kama tahtaji akupe kile unachokitajia wewe. Mbele ya dhahiri ya mambo unaona Mwenyezi Mungu amenyimaisha, mimi nataka kwa nguvu, lakini ungeliona natija yake, angelikufunulia ukaona kwamba hili ingelikupa mingi, ingekutokezea hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sijakupa. Badala yake nimekupa hichi na hichi na hichi. Je, kipi kizuri? La, kile alichonipa yeye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu liyotia kama tahtaji, ili akupe unachokihitajia. Watu wanapokuwa tajiri, wao wametaka Mwenyezi Mungu akupe riziki zaidi, lakini umebanika katika riziki yako. Lakini je, akikutilia baraka? Na yule aliomba riziki kubwa, mfano likamtokezea jambo la maafa kutokana na kile alichokiomba mwenyewe. Kaomba, ya Rabbi nijalie nipate mali, ninunue gari, nifanye nini, kumbe gari ile akaja akapinduka nayo, kavunjika mguu. Bora angelikuwa hana gari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotoa, anatoa kwa hikma, anatoa kwa rehma, anatoa kwa fadhila kubwa, anatoa kwa utoaji wa kiungu. Subhanaka ya Rabb. Subhanahu wa Ta'ala anatupa kile tunachokihitajia, ndio muhimu zaidi. Kwa hivyo na sisi tunahitajia mengi sana, mengi sana. Kwa hivyo ukarimu wa Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu kunahitajia kwamba kila mtu anachonyimwa kitu aseme alhamdulillah, la'allahu khair, pengine ni kheri. Anapopewa kitu ashukuru, aseme alhamdulillah.